Kaunti ya Isiolo sasa wametaka kufurushwa kwa wafugaji wa ngamia katika kaunti jirani ya Garissa kutokana na kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama katika maeneo hayo. Naibu Kamishna wa kaunti ya Garbatula, Steven Nyakundi, ametoa wito wa ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa usalama ili kukabiliana vilivyo na changamoto za kiusalama katika eneo hilo. Tupate taarifa hiyo. Aliboru, mzee kutoka kijiji cha Kina, alibainisha kuwa takriban watu sita wamepoteza maisha yao katika maeneo tofauti ya kaunti ndogo ya Garbatula katika muda wa mwezi mmoja uliopita kutokana na kuhusishwa na wafugaji haramu eneo hilo. Sisi kama hapa watu wa Kina, kama histori tumeleza nyo wakati ile, lakini sasa kwa wiki moja na kufa watu kama sita hapa mewao watu kutoka Nordistan, Oro Mgariza. Kwa hivyo sisi tuko Isiolo County, iko Isiolo Garissa County jirani yetu, Samburu County jirani yetu, lakini vita inaendelea ndani ya Isiolo County. Na sijui kwa nini. Na sisi hatupigi mtu, hatuhamia mtu county nyingine, sisi wafugaji hatuhamia kwa county nyingine. Na wale anakuja sisi tunakaribisha, wakati mvua inanyesha wanarudi, arudi salama kwao. Wanaanza kupiga sisi. Mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi alikiri kuwa licha ya kuwepo kwa malisho katika maeneo hayo, hakukuwa na haja ya wafugaji kutoka Garissa kuendelea kuchunga ngamia wao Isiolo hadi sasa, akiongeza kuwa hali hiyo iliongeza hofu miongoni mwa wafugaji wa Isiolo kufurushwa kutoka kwa ardhi yao. What wazees want? Ile kitu watu wa Kina wanataka ni ya kwamba ngamia, mali zile ambazo zimekuja hapa ajili ya ukame, alafu wametoka kutoka wafanyikazi yao wametoka kutoka kwa kaunti jirani, ambao wanashuku ya kwamba wao ndio wanaleta mambo ya maafa, kila mtu arudi kwao. Aidha, mbunge huyo alisema kuwa visa vya utovu wa usalama vilishuhudiwa hivi majuzi katika eneo hilo vinaweza kuwa ni njama ya kutatiza ujenzi wa barabara inayounganisha Isiolo, Garissa na Mandera kupitia Modogashu. Being said, kwa sababu kwa nini mnaua watu wanaouawa hapo Garbatula, contractor, wale wafanyikazi wa contract? Then nikujaribu kuonyesha picture kwamba watu wa Isiolo South hawataki development hiyo, ambayo ni uongo. Sisi tunataka, this is the first road hii Kina na hiyo, the first lami. Maka hii yote kutoka uhuru, hakuna pali tuliona lami. Hata Isiolo town iliingia juzi, hata sasa ni copros, hakuna lami. Lami ya kwanza ile sisi tunajaribu kuona moja ni hii ya Isiolo South, ambayo hii ya kutoka maua kuendea hivi, ambayo hata hii substandard. Na ile lami kubwa ambayo tunataka kuona ni hii ya